Neno la Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura 23 kuanzia mstari wa 33. Neno la Mungu linasema hivi: na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba, wasamehe, kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake, wakipiga kula. Watu wakasimama wakitazama. Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha, wakisema, aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu, mteule wake. Wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki, huku wakisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. Neema na iwe kwako, na amani na rehema na baraka zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ndugu yangu, kusulubiwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kuna hekima kubwa ambayo Mungu wetu anatufundisha, na tukisha kuitambua tuchukue hatua, tuishi kama hivyo Mungu anavyotufundisha. Unapopita katika dhiki, katika mateso, haina maana Mungu amekuacha. Unapopita katika aibu na mateso ya magonjwa na matisho ya mauti na misiba mbalimbali, na watu wakakunena vibaya, watu wakakutukana, watu wanakudharau, watu wananena maneno mengi ya kukatisha tamaa, wao sio Mungu. Unatakiwa kujua wao ni binadamu, wanaweza kusema chochote, lakini Mungu yuko upande wako. Lazima hili ulijue. Ikiwa kweli unamwamini Yesu Kristo, unatakiwa kujua Mungu yuko upande wako wewe. Sio kwamba amekuacha kama wao walivyokuacha, sio kwamba anakuchukia kama wao wanavyokuchukia, sio kwamba hakusikii kama wao wasivyokusikia. Yeye ni Mungu, alikuumba, unatakiwa kujua, na ndiye anayelinda uhai wako, unatakiwa kujua. Lakini kwa wakati wake aliyeuamuru atakushindia yote. Angalia jinsi ilivyotokea kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwana wa Mungu, mkombozi, mtakatifu, mwenye haki, mwenye uzima wa milele. Yeye ndiye aliyetuumba sisi. Mbingu na nchi ni kazi ya mikono yake, kama maandiko yanavyosema. Hakustahili kufanyiwa hayo, lakini kwa dhambi zetu amekuwa katika hali ile. Wapinga Kristo walipomkamata Bwana wetu Yesu Kristo, wao wenyewe kwa akili zao wanahisi ni wao ndio waliomkamata Yesu Kristo. Wakamhukumu kufa, wakampiga mijeledi, wakamtemea mate, wakamdhihaki kwa dhihaka nyingi, wakamsulubisha msalabani, wakamgongemea misumari miguuni na mikononi, wakamvisha taji ya miba, wakamvua nguo, wakamnywesha siki badala ya maji. Angalia matusi anayoyapata Bwana wetu Yesu Kristo. Ingawa yeye ni Mungu, ingawa yeye ni mwana wa Mungu, ingawa yeye ni mtakatifu, hakutenda dhambi hata mmoja, lakini angalia anachofanyiwa na hawa wanadamu. Ingawa aliponya wengi, alifufua wengi, lakini angalia anachofanyiwa. Anatukanwa. Alisema yeye ni mwana wa Mungu, wanamtukana hivi. Alijiita yeye ni mwana wa Mungu. Sasa alijiita yeye ni Kristo mkombozi. Sasa ajikomboe mwenyewe, tuone ajikomboe hapo msalabani, ndio tutamwamini.
alijiita yeye ni mwana wa Mungu. Tuone sasa Mungu amwokoe hapa. Yuko wapi Mungu wako? Kama kweli wewe ni mcha Mungu, kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, yuko wapi Mungu wako akuokoe hapo msalabani, katika haya mateso, katika hiyo mauti iliyokuzunguka? Yuko wapi? Katika hiyo aibu ulionayo, umevuliwa nguo, uko uchi, yuko wapi Mungu wako akutetee sasa? Ulisema wewe ni mkombozi. Mkombozi gani unashindwa kujikomboa mwenyewe? Wakamdhihaki kwa maneno mengi, wakamtemea mate, wakampiga ngumi. Lakini jiulize kitu kimoja, Mungu anafundisha nini? Na baada ya mambo hayo yote wanayomtendea Yesu Kristo, anasema Baba, wasamehe, usiwahesabie dhambi hii, kwa kuwa hawajui wanachokifanya watu hawa. Sauti hii wapinga Kristo wanaisikia, lakini hawasikii sauti ya Mungu kumjibu mwanaye, sawa mwanangu, nimekusikia. Hawaisikii. Sasa kwa sababu hawaisikii, wanasema alijiita na Mungu, sasa Mungu wake amemwacha. Alijiita yeye ni mkombozi, sasa anashindwa kujikomboa. Yuko wapi Mungu wako? Jiulize jambo moja, mtumishi wa Mungu. Jiulize jambo moja, wewe uliye Mkristo, wewe unayempenda Mungu. Kwa kuwa watu walikuwa wanamtukana na kumdhihaki Yesu Kristo Bwana wetu hivi, je, na Mungu alikuwa anamtukana? Kwa kuwa watu wamemkataa Yesu Kristo kipindi kile, kwa wakati ule namna ile, je, na Mungu Baba yake alimkataa mwanaye? Kwa kuwa watu walimdhihaki na kumtukana hivi akiwa msalabani, wamemvua nguo, je, na Mungu naye alimdhihaki mwanaye? Jibu utapata hapana. Huo ulikuwa ni wakati wa mateso kwa mwana wa Mungu, lakini wakati wa utukufu na sifa na kuanguka magoti watu wote, kila kiumbe, unakuja. Kwa hiyo walimtukana Yesu Kristo hivyo. Sasa haikuwa na maana kwamba huyo mtu ni mwenye dhambi. Huyo Bwana wetu Yesu Kristo ni mwenye dhambi, hata kama walimtukana, lakini Mungu alimpenda, na kwa yeye alitaka kuukomboa ulimwengu, na ndivyo alivyofanya. Ndugu yangu, jifunze kitu hiki. Unaweza ukapita kwenye dhiki nyingi. Wewe uliye mcha Mungu, unatakiwa ujue kuwa mcha Mungu ni kupita katika majaribu ya namna nyingi. Utapita katika mateso, utajaribiwa katika magonjwa, utajaribiwa katika njaa, utajaribiwa katika kutekwa, utajaribiwa katika kutengwa, utajaribiwa katika misiba na mambo mbalimbali yanayotisha mauti ya dunia hii. Utajaribiwa, kila mtu kwa mahali pake, na watu watakucheka, watu watakutukana, watu watakudhihaki. Utaiona dunia imekutenga wewe, haikutaki tena. Lakini jambo moja unatakiwa kujua, Mungu yuko upande wako. Yeye ndiye aliyekuumba, na kwa kuwa unamcha yeye, ubaki hapo, ujue Mungu yuko upande wangu. Kwa kuwa unamcha Mungu, kwa kuwa unampendeza Mungu, kwa kuwa unampenda Yesu Kristo, ujue Kristo yuko pamoja na wewe. Haja kusaliti. Yesu Kristo hajawahi kumwacha mtu yoyote, madam tu unampenda na kumcha na kumwamini. Hakutusaliti msalabani atuache tufe kwa mauti ile ya milele. Alikufa kwa ajili yetu. Hawezi kutuacha kwa majaribu haya madogo madogo. Kama alitukomboa kwa mauti kubwa kiasi vile, anawezaje kutuacha katika magonjwa? Anawezaje kutuacha katika njaa? Anawezaje kutuacha katika kutengwa na kukataliwa na matisho ya mauti? Atatuachaje hapo? Hakutuacha msalabani, hakutusaliti sisi. Hawezi kutuacha kwa kuwa sisi tunamwabudu na kuliitia jina lake. Hawezi kutuacha kwa haya majaribu madogo madogo. Mungu hakumwacha mwanaye Yesu Kristo msalabani, alikuwa pamoja naye, ila wao hawakumwona Baba, wanamwona mwana. Na vivi hivyo hata sasa hivi hawamwoni Yesu Kristo unapoteseka, hawamwoni Yesu Kristo unapoumwa, hawamwoni Yesu Kristo unapotengwa, hawamwoni, wanakuona wewe peke yako. Lakini Yesu Kristo anasema,
mimi niko pamoja na wewe, nikuokoe. Usiogope mwanangu. Kama unamwabudu Mungu, kama unamcha Mungu, kama unampenda Yesu Kristo, katika jaribu lolote ulilo nalo, hakikisha hii neno liwe la kwanza, kwamba Mungu anakufurahia, Mungu anakupenda. Kwa hiyo katika kila jaribu unalopita, uko na Mungu mwenyewe aliyekuumba, na wakati ukitimia atakuokoa. Walijua walimshinda Yesu Kristo, lakini wakati wa kufufuka hawakujua wao, ila Yesu Kristo alijua huu ni wakati wa mateso, na baada ya siku 3 nitafufuka. Neno hili ni lako wewe na mimi. Ndiyo ninaumwa, ndiyo ni mgonjwa, lakini baada ya siku 3 nitahuika. Mungu atanihuisha, Mungu ataniponya. Ndiyo nina njaa, lakini baada ya siku 3 nitainuka tena. Ndiyo wewe ni mgumba, huzai, ndiyo, lakini lazima useme moyoni kwako, baada ya siku 3 nitainuka. Ndiyo umezungukwa na mauti, lakini ndiyo, baada ya siku 3 nitainuka. Yesu Kristo anasema mwana wa Adamu anakwenda zake sasa kukamatwa na kuhukumiwa uwawe. Watampiga mijeredi, watamhukumu afe, lakini baada ya siku 3 atafufuka. Angalia neno hili, anataja mateso na majaribu na magumu anayopitia na mauti itakayomzunguka na mauti itakayompata. Anayataja yote kabla hayajafika, kabla hayajampata, na anasema baada ya siku 3 nitafufuka. Haya maisha ndiyo maisha yetu sisi. Ndiyo, sisi ni wacha Mungu, tunampenda Yesu Kristo. Tutapita katika mateso, katika magonjwa, katika majaribu, katika misiba, katika matisho, katika mauti. Siku ya 3 tutafufuka. Usimtukane Mungu, usimnung'unikie Mungu. Wale wahalifu wawili, mmoja upande wa kushoto na mmoja upande wa kulia. Yule mhalifu mmoja, kwa sababu ya maumivu, kwa sababu ya matisho ya mauti, anaiogopa mauti, kwa sababu ametishwa, maumivu ni makali, akamtukana Mungu, akaangukia kumtukana Yesu Kristo. Je, kumtukana Yesu Kristo ndio kuokolewa msalabani? Ndio kuokolewa katika kutoka kwenye mateso hayo, kutoka kwenye ugonjwa? Je, ukimtukana Yesu Kristo kuna kitu unapata? Akamtukana Yesu Kristo. Wewe kama ni mwana wa Mungu, mbona uko hapo unateswa? Ni mwana gani wa Mungu wewe? Jiokoe mwenyewe, utuokoe na sisi. Yesu Kristo akumjibu neno, lakini yule mwenzake akamwambia, wewe humwogopi hata Mungu? Sisi tumetenda dhambi, tunapata haki yetu leo, lakini huyu hakutenda dhambi, wewe unamtukana. Alafu akamgeukia Yesu Kristo akamwambia, Bwana, unikumbuke utakapoingia kwenye ufalme wako. Yesu Kristo akamwambia, leo hivi utakuwa pamoja na mimi peponi. Unafikiri ukimtukana Mungu utapata nini? Huyu mhalifu anamtukana Yesu Kristo, matokeo yake hakukombolewa msalabani na mauti ya milele ameipata. Utapata nini? Hata kama unaumia, ndio mateso ni mengi, ndio tunapita kwenye mateso, tunapita katika magonjwa, tunapita katika kutengwa, tunapita katika kufilisika. Sasa ukimtukana Yesu Kristo, ni nini unapata? Ni nini kitakuja kukukomboa mbadala wa Yesu Kristo? Unapoteza uhai wa mwili, unapoteza na uhai wa roho. Unakufa kwa mwili, unaenda kufa na jehanamu, kuteswa motoni milele. Unapata nini kumtukana Mungu? Ni faida gani unafata? Shetani amekuvaa, shetani anakudanganya. Hasira zote kwa Mungu aliyekuumba zinatoka wapi? Sasa ukimtukana unapata faida gani? Ni bora sana uvumilie katika hayo mateso na kumshukuru Mungu, maana kuna jambo litabadilika.
katika mwili, uponyo ugonjwa, uponyo katika mateso na uzima wa milele. Huyu mmoja alivumilia haya mateso. Huyu mmoja alivumilia haya mateso, alijua haijalishi naumia kiasi gani, lakini huyu ni Mungu. Huyu ndiye aliyetuumba na huyu ndiye atakayeniokoa. Akamwambia, unikumbuke Bwana. Bwana akamwambia, leo hii utakuwa na mimi peponi. Unajifunza nini? Hata kama ni mgumba wa siku nyingi, usimnung'unikie Mungu wala kumtukana. Hakuna kitu utakachokiongezewa hapo cha faida. Hakuna kitu utakachokipata hapo kikuokoe zidi ya kujiangamiza katika mwili na roho. Tuwe na hekima ya Mungu katika mateso, katika matisho, katika njaa, katika aibu. Mshukuru Mungu, mwambie jina lako litukuzwe kama Ayubu, kwa sababu kwa kusema hivi iko neema mbele na iko neema siku ya mwisho. Neema mbili, utaponywa, na kama hutaponywa ukifa, uzima wa milele. Ndio maana huyu aliyemuomba hakumwambia sasa shuka hapa msalabani, akamwambia leo hivi, leo wewe na mimi peponi. Hata kama alikufa kwa jinsi ya mwili, kwa jinsi ya roho na uzima wa milele. Hii ndio faida ya kumwamini Mungu. Usipende tu kuishi katika mwili, usitake tu kuishi katika mwili. Kuna maisha baada ya mwili huu. Kwa hiyo ukikaa upande wa Yesu Kristo kumshukuru katika mabaya yote na kumlilia yeye, iko faida mbili: akuponye katika mwili, akuondoe katika majaribu. Asipokuondoa una uzima wa milele. Kwa akikuondoa katika majaribu, umepona na uzima wa milele unao. Akikuacha ukafa katika majaribu, una uzima wa milele. Huyu mtu aliyemsifu Yesu Kristo msalabani kwa yale mateso yote, ingawa alikufa msalabani, alikufa na Kristo, ana uzima wa milele. Usiwe na haraka ya kukurupuka kumtukana Mungu. Usiwe na haraka ya namna hiyo. Ni hatari kwa maisha yako na maisha ya kizazi chako. Watu walimdhihaki Yesu Kristo, watu walimcheka Yesu Kristo, lakini leo ndio mfalme anayetegemewa. Leo ndio Mungu anayeitwa. Wakati wa kufurahishwa, wakati wa kufurahi, wakati wa kucheka, wakati wa kuinuka upo, unakuja. Umeamuliwa na Mungu. Wakati wa kuinuka tena, wakati wa kuheshimiwa upo. Hatuuoni kwa macho, lakini uko. Kristo amekwisha kuamuru, itakuja siku. Ule wakati ulikuwa ni wakati wa Yesu Kristo kuchekwa, lakini sasa ni wakati wa kuabudiwa. Ule wakati ulikuwa ni wakati wa kumvua Yesu Kristo nguo, kumwanika hadharani, kumwaibisha. Leo ni wakati wa kuanguka magoti mbele zake, kuliitia jina lake. Basi tujifunze kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapita katika mabaya, tunapita katika mema, tunapita katika mabonde, tunapita katika hali ya tambarare, tunapita katika jua, tunapita katika kivuli, tunapita katika jua, tunapita katika hali ya mvua. Tujifunze kumwabudu Mungu katika hali zote. Tusiwe na haraka ya kumtukana Mungu. Tusiwe na haraka ya kuwabeza watu. Majaribu yanayokupata sio kwamba Mungu amekuacha, sio kwamba kwa ajili ya kukuangamiza, bali kwa ajili ya kukuimarisha wewe katika imani, kumtumaini Yesu Kristo, na mwisho ni baraka na neema. Hausomi maandiko? Wao walifikiri Yesu Kristo wanamweza. Kumbe majaribu yanayompata Yesu Kristo ilikuwa ni kwa ajili ya kumuimarisha awe mfalme wa falme, mbingu na nchi. Na ndivyo ilivyo leo. Tunapita katika magonjwa, tunapita katika dhiki, tunapita katika njaa, lakini si kwa ajili ya kutuua, bali kutuimarisha kwa Kristo. Na mwisho wa yote sisi ni washindi, atatuokoa Bwana wetu Yesu Kristo. Ishi hivyo. Una kazi, unatafuta kazi, endelea kutafuta kazi kwa jina la Yesu Kristo.
na Mungu atakukumbuka kwa sababu imekwisha kuamuliwa kwa wakati. Anakupenda, ndio maana alikuumba. Anakupenda, ndio maana unaishi hata sasa. Ingawa huna kazi, usinungunike. Uhai ulionao ni ishara na dalili zote kukuonyesha anakupenda. Utapata kazi kwa sababu unaishi. Kama angekuwa hakupendi, angeshisha kuondoa uhai wako, angekwisha kuondoa. Lakini kama unaishi, ujue Mungu anakupenda, ndio maana analinda uhai wako. Kwa hiyo kuna matumaini makubwa ya wewe kupata kazi maadamu unaishi. Hata kama unaumwa, maadamu ninaishi, kuna matumaini ya kuponywa. Hata kama ni masikini, sawa, ni masikini, sina kitu, lakini maadamu ninaishi, Mungu analinda uhai wangu, kuna matumaini ya kufanikiwa na kupanda. Lazima ujue hivyo, na ukisha kujua hivi, chukua hatua katika kuhangaika kwa jina la Yesu Kristo. Atatubariki maadamu unaishi. Mungu akubariki sana. Mungu akupe neema. Wewe unayesikiliza mahubiri haya, hakika Mungu akulinde na Mungu atakulinda kwa jina la Yesu Kristo. Na kuombea alinde familia yako, alinde njia zako na miguu yako na mikono yako ibarikiwe, ili uzidi kumtumaini Mungu, ili uzidi kumtumikia Mungu. Na mimi ni mtumishi wake kwa ajili yako. Acha kusikiliza mahubiri ya ajabu ya dunia hii. Shetani amekwisha kuinua watumishi wake ulimwenguni kote, alivuruge kanisa, watu wasielewe siri ya kweli. Dumu katika Kristo, mwabudu Mungu katika raha na katika mabaya. Ndivyo tulivyoumbwa. Wakati wa kufurahi milele pasipo mabaya unakuja. Tujipe moyo konde, tujipe moyo, tupige moyo konde, tumsubiri Bwana. Neema na iwe kwako, na baraka na rehema na baraka na neema zitokazo kwa Mungu Baba yetu, Mungu Baba yetu muumba mbingu na nchi, na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Amen.